niko na uchungu sana kama a youth like me anakuja hapa anasema eti William Samoei Ruto ndiye alikampenia Gachagua. Kwani nani ndio president? Unajua hata kama unakunywa busa punguza. Punguza. Member mwenye ako floor. I think watu wote wakiongea sulikuwa hapa. Nakuomba tu kunyekea. Tuenda kwa point nyingine kwa maana tuende. So asante sana Mr. Speaker. Nataka kuambia wanawake, mheshimu wanaume nini? Unasikia? Kuna ule mama anaitwa Alice Waome. Kuna mwingine anaitwa Gladys Boss Sulei. Yeye anachukua mic na mdomo refu kama ya panya. Ati anasema eti yeye awachiwe Gachagua anaweza deal na yeye. Kumbafu si kumbafu. Unajua sisi wanaume ndio tunajuanga vile game inachezwa. Na kuna siku yenye mwanamke ashawahi lala juu ya mwanaume. Huyo sio mwanaume. We kama ni mwanaume unakubali mwanamke alale juu yako, wewe si mwanaume. So wanawake lazima muheshimu wanaume. Na muheshimu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nimeshakwambia from the word go, toka juzi. Usikubali kusonga na hiyo kiti yako, kaa hapo. Hata eka glue, ukae hapo. Hakuna kutoka kwa hiyo kiti. William Ruto, wacha kutupima seke bwana. Wacha kutupima kili. Mulitoa Rigathi Gachagua kwa communication ya government kwa sababu mnataka mshauza half of Kenya. Mtu mwenye alisign deal ya Adani ni huyu William Samoei Ruto. Mtu alisign KICC ikasimamishwa na court ni huyu Ruto. So nani anafaa kuimpichiwa kama si huyu William Samoei Ruto? You are the first person to go home. Na unaenda, sio jokes. Unaenda. Kijana wa Mau Mau, mimi nakwambia, I'm not from Central. Mimi ni wa Nyanza. Lakini nakwambia, hizi ujinga yenye Kimani Chungwa inaleta hapa kwa parliament. Hizi hao watu potea na upeleka Uganda. Kuna time sasa tunafaa kukua serious. Eti Kimani Chungwa, huyu Kimani Chungwa huyu. Mwenye hata paper 2 ya form 2 hawezi fanya ya chemistry. Hata chemical equation hawezi. Hey, hawa. Huyu nikiekoa anafanya mtihani, mimi nikifunga macho mimi oriati bi. So watu kama hao ni watu wajinga. Eti mwingine tumbo imefura kama ngamia anasema eti awekewe security. Wanadili na mtu dangerous. Kume hii ndio maana tumejua hii kitu sio genuine. Junet Mohamed anasema awekewe security. Sitima kuna kwao. Barabara ni bush. Hakuna. Maji hakuna. Mashule hakuna. Yao ndio wana support mambo ya Rigathi Gachagua kukua impeach. Hii ni ujinga tutakubali. Kwanza maviongozi wetu wameweka tumbo mbele kuimpichi mambo ya Rigathi Gachagua. Na maviongozi wengine wa lawyer. Watu wajielewi kabisa. Maendeleo hakuna kwao. So sisi tunasema hivi. Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Na Rigathi Gachagua kama anaenda, Ruto tangulie. Ruto akisha tangulia 3 months ndio Rigathi Gachagua anaenda. Juu Ruto anaenda rudi. Hii mambo tunakataa. Huyu jamani mtu mjanja sana. Huyu mtu ni mtu mjanja. So Mr. Speaker, nikimalizia hii na dakika moja, sitaongea about Mwanyoni. Ni hii mambo ya Gachagua. Mimi I'm so sad. Kama deputy president anaweza tolewa na 2 years kwa ofisi. Hii kitu iwezekani na tumekataa. Watu wenye wanafaa kuimpichiwa. Sasa nini yanze dati yanze kukua collected. Watu wame corrupt hii nchi. Huyu William Samoei Ruto kuna 1000 acres yenye aligrab. Hajawahi rudisha. Taita Taveta hajawahi rudisha. Gachagua ako na only 500 acres only. Wanamsumbua. Unasikia? Gachagua akona hoteli. Akona hoteli hapa Nairobi. Ameajiri watu wa nchi yake Kenya. Ruto akona hoteli 1002 nini? US. Ameajiri wazungu huko. So kati ya Gachagua na William Samoei Ruto, nani anaempower youth? Ni Rigathi Gachagua. Number 3. So muache kuteteza Rigathi Gachagua. Na mimi nashukuru Ndindi Nyoro na Babu Owino kukataa hii ujinga na hii kumbavu ya hali ya juu ya William Samoei Ruto. Mukataa kabisa. Musichukue hiyo 5 million yenye Ruto anapatia watu. Anaitax wa Kenya,
ya kuimpeach Rigathi Gachagua kwa sababu washauza resources za wananchi. Hatutakubali, hatutakubali. No way Rigathi Gachagua is going till 5 years. No way you are going. Na sisi mavidana tumejipanga kweli kweli, wajaribu kukutoa, sisi tutakuja hapo parliament, tutadeal nao properly accordingly. Number three. Thank you so much, Mr. Speaker.